Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitapenda kuonyesha ninavyopika makange ya prawns. Ni tamu sana kwa ugali, kwa wali, kwa chapati, vyote vinaendana. Na unachotaka kufuata ili kukamilisha upishi huu, uwe na mahitaji yote yanayohitajika na pia ufuate steps zote nitakazozionyesha. Cha kwanza kabisa utaweka kikaango chako jikoni, utaweka mafuta na subiri mpaka yapate moto ndio uweke prawns wako ambao umeosha vizuri, umewatoa maganda vizuri, wako safi kabisa na utawakaanga mpaka wawe wameshaanza kubadilika rangi, wameshaanza kuwa rangi ya orange ndio utaanza kuweka vitu vingine. Na kama unavyoona prawns wetu wameshaanza kubadilika rangi, utaweka kitunguu saumu na tangawizi ambayo umeitwanga na baada hapo utaendelea kukoroga, usiachie mkono ili wasipate kuganda chini. Na utakoroga kwa muda dakika moja hivi na ukishachanganyikana vizuri utaweka carrot, hoho na kotumiri. Vyote ni kimoja kimoja, saizi ya kati, utaviweka vyote kwa pamoja na utachanganya mchanganyiko wako mpaka vichanganyikane vizuri na prawns. Na baada hapo ukishachanganyikana vizuri utachukua dark soya sauce au light soya sauce, utaweka kijiko kimoja cha chakula pamoja na Worcestershire sauce utaweka kijiko kimoja cha chakula na baada hapo utaendelea kuchanganya vizuri kama muda wa dakika moja hivi. Then utachukua zaatari nusu kijiko hivi cha chakula ambayo umeisaga, utaiweka katika mchanganyiko wako na utachanganya vizuri mpaka vichanganyikane kabisa. Then chukua limau au ndimu, nusu tu inatosha, kamulia katika prawns wako na baada hapo chukua basil leaves kama unazo au kama unapendelea, weka kama 3 au 4 na baada hapo ikishapita dakika moja utaepua prawns wako na kuweka katika chombo ambacho umekiandaa kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Na kama utakuwa na creamy utaiuse as a dressing katika prawns wako. Sio lazima kama utapendelea. Kama upendelei acha tu, prawns wako utakuwa tayari kwa ajili ya kuenjoy. Na pia hii inaipa good presentation, inakuwa na muonekano mzuri na baada hapo utaenjoy kama na mashed potatoes, na ugali, wali, pilau, chapati, maandazi, chochote kile. Kwa hiyo wapenzi, huu ndio mwisho wa chakula chetu kitamu, makange ya prawns. Kama utakuwa na swali lolote, usisite kuniuliza kwenye comment section. Chochote cha kuniambia, usisite kukiandika katika comment section. Tutasikilizana tena next time, inshallah. Pia msisahau kusubscribe, kulike na kushare. Bye.